Majuzi hata chai hajakunywa. Amekuja ameambia Raila congratulations. Raila tunakusupport kuenda African Union. Anafikiria Raila ni mjinga. Mudavadi naye pia ndio hiyo ameshaenda Bondo, anaambia watu wa Bondo ati kuna habari nzuri sana itakuja. Na tumbo yake kubwa ati sasa yeye pia ana support ati Raila tutakusupport tangulili, tangulini watu wa UDA wakasupport Raila. Uende ati uende African Union. Mudavadi anafikiria Raila ni mjinga. Ruto pia na yeye pale venye amekonda ati ana support anafikiria venye amefanya nini? Ati wata kampeni ya Raila. Ati will mobilize resources ya anaongea through ma spokesman wake. Wanafikiria Raila ni mjinga. Ruto anafikiria Raila kienda African Union ati sasa ndio ataanza kunaona. Bwana Raila anaweza kukupatia stress even through via Bluetooth. Raila atakupatia stress through wifi. Si lazima Raila akuwe Kenya. Bwana nani Ruto, kama ni stress ndio unaogopa. Kwa hiyo Raila sio mjinga. Raila akienda African Union yeye anajua anaenda kufanya nini. Akikubali kwenda African Union, he knows very well. Raila anaenda kumobilize other African countries na ata mobilize other African armies. Na akiamua kukua president wa Kenya atakuwa through that connection. Kwa sababu ni wazungu wamekuwa kizuia Raila kukua president hapa. Na sasa hakuna mzungu ambaye ataingia Kenya bila kupitia kwa mlango ya Raila Odinga. Hakuna mzungu mwenye atajifanya anakuja kuleta maendeleo nchi yote ya Afrika bila kupitia ofisi ya Raila Odinga. William Samoei Ruto, hii manyumba unatulazimisha nayo, unajua kuna wewe ati sasa unataka kujengea wakaelema manyumba za mawe. Sababu wakale miaka nenda miaka rudi wamekuwa kiishi kwa nyumba za mbao. Unajua wakale njini wakiishi kwa nyumba za mbao, hakuna venye unaweza mtoa hapo bana. Hakuna mwenye alikuja akambia wajaluo mpende magari kubwa ama iko. Hakuna mwenye alikuja akambia waluya mpende ugali ama iko. Hakuna mwenye alikuja akambia wakikuyu wapende shamba. Kwa hivyo wewe sasa unachukua pesa zetu ma tax collector wote. Ati unaenda kwanza umeanza kujengea Kiptum. Kiptum ambaye amekufa juzi unaenda kumjengea 7 bedroom. 7 bedroom nani atakuwa analala na jamaa kwani anazikwa ndani? Eh? Bwana Ruto, hii no wonder unaambiwa koti inasimamisha hii swala yako ya manyumba. Lakini wewe una insist. Unafikiria kabila yako utainua, utaanza kuwajengea ma mansion. Waache kuishi kwa nyumba za mbao. Moi alikuwa rais miaka ngapi? Na wakale bado wakaendelea kuishi kwa nyumba za mbao. Hauwezi bwana, bwana Ruto hauwezi. Wewe focus on other things that matter. Lakini mambo ya housing levy wachana nayo. It's nonsensical. Thank you. Haya, shikie.